showbiz ghetto leo imenileta Thika. Tuchapele jamaa anaitwa Kisilu, anadila mataya. Bila alianza wakashikana wakiwa mayut na wakagrow. Move fire. Come with I. Sana. Kumbe hujaanza, kwa tunaanza kama mapema hivi? Mimi nilikuwa mapema bwana. Hapo sawa. Unauka mapema. Ni muhimu kabisa. Sasa hii imeletwa saa hii ama ilikuwa hapa tu kuanzia usiku? Hii imekuja saa hii. Hapo sawa. Majina? Mimi naitwa Kisilu. Watu wa stage pia wanakuitaga hivyo? Anataka Mkamba, wataya. Na hii bizu ulianza lini? Hii biashara taya ilianza mwaka wa 05. Hiyo nilianza. Biashara yako ama kuandikwa? Hapo nilikuwa nimeandikwa. Tuwa kuandikwa sababu ni maisha vile ilikuwa, kwa sababu nilikuwa na watoto na ile pesa nilikuwa napata haingejimundu kwa nitosheleze familia na mimi vile vile kulipa nyumba huko. Singeweza. Na ilianza ikiwa kubwa ama ndogo? Ilikuwa ndogo sababu nilikigazi ilikuwa tu ukiona unachukua kataya moja, unatengeneza, unakaa kama masali matatu, unakaa unapata kengine hivyo tu. Lakini unaenda kwa mwingine si ati yani hapo hauna huko basi na sikuwa na machine hivyo. Sasa biashara ili grow aje? Tukiwa mwaka wa 08 ndio tukakuja tukapatana na vijana. Mimi nifikiria nikaona sasa ile maisha iko kaona ni ngumu sana, na sababu sikuwa na uwezo. Na uwezo vile ilikuwa nao ni kidogo sana. Na nikiwaambia wanisaidie hawakuwa na uwezo. Sasa mimi nikaona sina sijui nitafanya aje. Lakini tukapatana na vijana tukasema tunashikana kama watu wangapi tuone kama tunasajimundu kimaisha. Tulishikana tukiwa vijana 5 hivi. Lakini tukiendelea hivi tukapatana wengine 3. Tukaona tunaweza fanyaje. Hapo ndio ikafikia sasa tukasema sasa watu tunaweza kopa pesa ni wapi? Kasema sasa labda tukope mtu, lakini ikakuwa mgumu kwa sababu mtu hawezi mpea pesa. Tukaona tutaingie kwa banki. Kwa tulienda banki, yana tukashikana tukaambiwa sasa tunahitajika constitution na certificate ya kikundi. Ndio maana hapo tulianzia sasa tukakuja tukaketi chini, tukaandika minutes, tukapata constitution, tukaenda mpaka kwa Equity Bank. Ndio hapo tulianzia hapo. Mlipewa loan inaitwaje? Ilikuwa inaitwa Pamoja. Pamoja loan. So ukakuja mkaamua nyinyi wote mfanye hii biashara ama ukaamua mimi yangu nafanya hii biashara? Wakati tulikuja tulikuwa pamoja tukifanya sisi wote pamoja. Tukiwa kama group tulikuwa tunafanya pamoja. Lakini wakati tulipata loan ya kwanza tulikuwa tunaiongopa tu kwa kwa sababu hiyo ni kitu wakati ilikuwa hiyo haikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Wakati tulichukua kama 5,500. Tukaenda mwalimu akatuambia wewe tupatie sababu savings zetu ni almost 5,000. Hiyo akasema kama ni kuko hiyo ni amujui. Kwenda hapo tukamwambia tutafanya aje. Atuambia kila mtu mtampea 2020. Tukaona hiyo hata kila mtu arudi nyuma akasema hapana. Tukachukua 10. Sasa baada ya kupewa loan iliwasaidiaje? Baada ya kuchukua hiyo loan niliendelea hivyo sasa nikielimika, na then Equity Bank ikatuletea masomo entrepreneurship. Sasa hiyo ndio ituelimisha vizuri sana. Tukaona umuhimu sasa wa loan. Kwa sababu wakati tulikuwa tunaiongopa sababu unachukua kidogo sababu hujui kama hiyo unaweza pata. Sasa kutoka hapo tulielimika, na certificate ya kwanza tulipata 1009 hapo. Hiyo tulipata certificate ya kwanza.
na masomo ilikuwa mzuri sana, sababu ile kitu ilikuwa ya kutusaidia kutuanza vijinzi unavyotumia pesa, ikiwa ni wakati mnaendelea. Kuna baadhi ya watu mnaweza ingiana na wao. Kuna vitu zingine kama kuna ile vitu unaweza kama chakula, pesa zile unaweza tumia, watu wako ni wangapi, matumizi. Sasa hiyo ndio tulikuwa tunaelimishwa, na hiyo ndio kuja sasa ikaona sasa hata urafiki mwingi tukapungua. Sasa tukawa na urafiki kidogo ili tuone kama maisha yetu inaweza songa mbele. Maybe kijana mimi pia nataka kuanza biashara hivi, unaweza mwadvise afanye nini? Hao vijana wanaweza vile jinsi na wasaidia na niwape fikira za kuwa sasa wapatani, ikiwa ni vijana wanajuana, unamjua huyu na unamjua huyu na wewe mwingine, mnaweza sikiana mkiwa pamoja, mtengeneza group. Sasa mkitengeneza group, sasa mpate muende kwa registrar ya social, mregister group yenu, na then muende Equity na mtasaidika. Wadau ni aje? Mmesikia story, si ndio? Iko hivi, mmeona importance ya kushikana, kufanya vitu kama group. Mna group pamoja. Unaambiwa ukitaka kwenda mbio, enda peke yako. Ukitaka kwenda mbali, enda na watu. Kama nyinyi mayouth pale nje, shikaneni, formini group, endeni Equity, peweni loan, mgrow. Au sio? Hii ni Biz Ghetto. Next time, maybe nakuja kwako. You never know.